Wakolosai mlango wa 3. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 23 na 24. Wakolosai 3:23 na 24, nasoma kwa msaada wa Mungu. Biblia inasema, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi mnaomtumikia Bwana Kristo. Amen. Tukae. Tuna furaha kubwa sana kwa ajili ya siku ya leo. Nawapongeza sana wote ambao mmekuwa na huduma ya kubatiza, kurudi kundini, kubariki ndoa, wale tuliowapokea kwa dhehebu letu, chakula cha Bwana. Kwa kweli mmekuwa na moyo wa kipekee. Tunamtukuza Mungu sana kwa ajili yako. Hata huduma zilipopangwa katikati ya wiki bado tumejitahidi kuweza kuhudhuria. Mungu awabariki sana. Lakini tumekuwa na hali ya hewa kidogo ambayo hatuipendi. Hatuwezi kusema sio nzuri kwa sababu sio nzuri kwetu, ila kwa Mungu na katika makusudi ya Mungu ni nzuri. Hallelujah. Biblia inasema kwenye Mithali mlango wa 16 mstari wa 4, Bwana amefanya kila jambo kwa makusudi yake, hata wabaya kwa ajili ya siku ya ubaya. Mungu wetu ndiye ambaye ameumba ukame, ndiye ambaye ameumba masika, ndiye ambaye ameumba au amesema kuwepo na mafuriko, kuwe na mvua nyingi, kuwe na za wastani. Vyote vinatoka kwa Bwana. Alafu ameamuru majira na nyakati. Majira kutakuwa na mvua, alafu kuna siku mvua zitakuwa chache. Yote hiyo amepanga. Kwa hiyo kwa Mungu anajisikia furaha kwamba ni majira sasa watu mvua ziwe chache. Alafu pengine anaruhusu mazao ya ungue kidogo. Alafu ikiwa imetokea hayo masara yaliyoko kwa mashambani, ulimwengu wa roho, Mungu anakuwa hivi, anasikiliza. Wanasemaje? Shetani naye anasikiliza. Wanasikia jinsi ambavyo watu watalaani ama watamtukuza Mungu. Bwana apewe sifa. Watu wakimtukuza Mungu, wakacheka, wakawa na furaha, basi Mungu anafarijika kwamba watu wangu niamini hata katikati ya nyakati ngumu. Wananitukuza hata katikati ya nyakati ngumu. Wananipenda hata wakati ambapo wamekosa. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Kwa tuko kwenye kipindi kizuri sana na kigumu sana, kwa sababu tunaweza kufeli au tukafaulu kwa ajili ya msimu unaokuja. Kwa naomba sana kila mtu na hasara zake, pambana na hali yako na usimkufuru Mungu. Amen. Usimlaumu Mungu, maana sio nitoa sadaka, nimeomba, nimefunga, nimefanyaje. Tumeimba wimbo unasema kwamba mawazo yake sio mawazo yetu, wala njia zake sio njia zetu. Wale watakaopatika kumtukuza Mungu, kumwambia Mungu na kuamini, naamini na kesho tena utafanya, na hivyo ukasema afu ukatengeneza sura ya matumaini na ya faraja. Hallelujah. Tutamuona Bwana. Tukilaani sana, zile laana zitaharibu hata kile kinachofuata baada ya hichi. Naamini Yesu atafanya njia. Naamini Yesu atafanya njia. Sijui atakavyofanya, ninachojua. Ukienda nyumbani katafuta wimbo, wiki kule kwenye sabufa yangu, usikie.
afu imbe. Kama maeloni pokea ngona. Yeah. Ukisubiri mtu akupe, ukisubiri mume akutie moyo utakaa sana hapo. Atakwambia mimi nilikwambia usio mzuri. Hapo ndo anakumaliza kabisa. Jitie moyo mwenyewe. Haleluya. Tabasamu ni basi hata kinafiki. Yeah. Sasa neno la leo rafiki zangu linasema lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana na wala si kwa wanadamu. Nimepata hili neno wakati najiuliza moyoni mwangu kwa nini watu wanabariki ndoa. Kwa nini watu wanabariki ndoa? Kwa nini watu wanang'ang'ania kurudi kundini sana? Kwa nini watu wanasema kurudi ili nini? Kwa nini watu wanang'ang'ania kubatiza watoto wao? Afu watoto wa mchongo sasa hivi wamekuwa wengi sana. Karani alikuwa ananielezea changamoto alizozipata wakati anaandika vyeti vya ubarikio. Anambia mchungaji, sasa jina loleta huyu la ubarikio sio jina liloko kwenye cheti cha ubatizo. Nikamwambia kwa nini sasa? Akanambia inaonekana huyu baba wa huyu mtoto sikumbuki alinijibuje, lakini kama vile sijui kwa tokoli zingwana na mama hapo kidogo wakati mama ni mjamzito. Sasa mama akijifungua anasema wala simuiti jina lake, namuita jina la babangu. Sasa anampa yule mtoto, anakuja kuandikisha. Anaitwa nani? Anaitwa Tumaini. Tumaini nani? Sasa huyu mama badala kuandika jina la baba, anaandika jina la baba yake, la babu. Mama lakini ajabu asingua. Sasa amechafukwa, kwa hiyo hataki huyo baba mtoto. Anasema huyu mtoto achaitwe kwa jina la huko kwetu. Sasa anaandika hivyo pale kwenye jina kwenye cheti cha ubatizo. Kadiri anavyoendelea anagundua amefanya upumbavu. Ikifika kubarikia anasema sasa huyu sio baba yake, huyu ni babu yake. Jina lake ni hili. Aulizeni walimu. Inachanganya hiyo. Sasa sijui tena na kwenye kadi la kliniki limeandikwaje tena. Lakini nyewe mama mambo za ajabu. Asa unakuta mtoto ana jina la kadi ya kliniki, ana jina la kadi ya ubatizo, ana jina la kadi ya ubarikio. Sasa mtoto anakuja kuchanganyikiwa. Serikali inashindwa kumtambua. Yaani yule mtoto hapo yenyewe mtoto ushamvuruga, hajui anaitwa nani. Kwa shule kuna jina umemwandikisha shule huko na huko. Na hapo bado ana vyeti hivyo vitatu. Yo baba wa matumizi. Ana cheti cha babake kabisa. Alafu ana cheti cha wa mjini, cha mfanyabiashara na cha mfanyakazi wa serikalini. Kwa hiyo boya akija anaambiwa bwana huyu ni mwanao, cheti hichi hapa. Anaacha hela matumizi. Akija huyu boya mwingine tena, yule baba mwenye mtoto hata simu apigiwi kwa sababu unabifu naye. Alafu wa baba wengine wawili wanamtunzia. Asa unajua nini kinatokea hapo? Kila mtu akipata mtoto hata kama amemkataa, inawezekana anakuambia simtaki, anakwepa majukumu, lakini anapiga simu kwao. Anaambia bwana baba nimepata mtoto. Babake anambia nini? Njoo. Anaenda kwao, wanafanya matambiko. Kila familia ina jinsi ya kupokea kiumbe kilichozaliwa kwenye familia. Kuna wanaompokea na sadaka huko madhabahuni. Kuna wanaompokea wanamchinjia mbuzi ya kumpokea nyumbani kwao. Kuna wanaompokea wanaenda kwa mganga wa kienyeji.
Asa ashumu umezaa mtoto sasa umempa wa baba watatu. Na amepokelewa kwenye ukoo zote. Huyu uliyemdanganya, wewe unamdanganya, lakini yeye amechukulia serious, amempokea na kafanya mila za kwao za kumpokea. Halafu huyu mwingine tena umemdanganya, amempokea, amefanya mila za kwao za kumpokea. Alafu baba muhusika umemwambia wala mtoto kuhusu nini. Huyo mtoto wako kutoboa maisha ni ngumu sana. Wamama mnaangalia, mnarembulia. Mnanielewa? Nyewa baba nye kodeni tu macho, maana nye sasa sisi tuwashikwa masikio. Huna cha kufanya. Mimi naongea na wamama kwa sababu wamama ndio wanaelewa. Wamama mnanielewa, lakini take serious my word. Chukulia serious maneno yangu. Chukulia serious maneno yangu. Asa wewe upo, lakini unamuingiza mtoto kwenye vita, yani hutaweza kumlea. Ngumu sana kumlea huyo mtoto. Hutaweza kwa sababu ulimwengu wa roho una tabia kupigania damu. Na ulimwengu una tabia kupigana na damu. Damu ambayo sio ya kwao itampiga vita. Hakalali, kanaliaga tu. Hakali, kanadhofika tu. Katoto kanaona mapicha picha, ni tangu nikadogo kanaonaga tu mapicha picha, ni hakasomeki. Shida nini? Shida ni mama ameshakavuruga. Miungu ya kwao inang'ang'ania ile damu yetu. Hii miungu iliyolazimishwa kwamba huyu ni mtoto wenu inamkataa, huyu sio wa kwetu. Mtoto anapigwa mavita kama yote yani. Mtoto anakutesa. Sasa wewe unajisikia raha kupewa hela matumizi na watu watatu wanne. Unaona ndili sana. Wamama, mmenielewa? Na wadada, sema ndio baba mchungaji. Kwa hiyo mtawaambia baba zenu ukweli? Utumia akili, mwanzo kapetiwa na panga la shingo. I'm joking. Natania, lakini ukielewa ninachokwambia ufikirie. Okay. Sasa kwa nini watu bwana mtu anasema nataka nikabatize mtoto, ngangania kubatiza mtoto, nataka kubariki ndoa, nataka kurudi kundini. Ili nini sasa? Ili nini? Biblia inasema lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana. Chochote tunachokifanya fanya kama kwa Bwana. Jaribu kuwaza, kuna maelezo nampa mchungaji, kuna maelezo nampa mwinjilisti, kuna maelezo nampa mzee wa kanisa, lakini na Mungu je, unampa maelezo gani juu ya huduma unayotaka? Kwa sababu mara nyingine moyo, mdomo unaongea, lakini moyo unaongea kitu kingine tofauti. Unachokifanya, waza kwa habari ya Mungu. Waza kwa habari ya Mungu kutukuzwa kwenye unachokifanya. Sasa watu wanataka kurudi kundini. Mwingine unakuta eti anawaza naenda kumrudisha kundini mtu mmoja. Mwingine nimembana kwenye kona na muuliza kwa nini, anasema mimi nataka sitaki kuzikwa kwa aibu. Sasa yani ni bwana? Kwani ukizikwa kwa heshima utaenda wapi? Mimi nasema baada ya kifo kila mtu matendo yake atamfuata nyuma. Hata kama ulivaa kanzu kaje mchungaji ukazikwa na askofu, dhambi yako tu itaamua uende wapi, kama ni jehanamu kama ni mbinguni utaenda sawa sawa na matendo yako. Na hata kama mtu hayuko kundini, lakini pengine ni mtu mwenye matendo mema. Inawezekana mtu asiwe kundini lakini akawa mwema kuliko wale walioko kundini. Hata kufa ataenda mbinguni, hata tukimzika kama mbwa, hata tukiacha mzoga wake huko. Kwani hao watu waliokufa ambao tunaambiwa walikuwa wanaenda kununua, mwingine ananunua chipsi, kafia hapo kwenye chipsi. Mwingine yuko dukani kwake, kafia kwenye duka lake. Mwingine anavuka barabara, mtoto mdogo kafia hapo. Hao watu waliokufa ambao wengine tunaambiwa kwamba hawajulikani waliko.
Wafikiri ni wote wameenda kuzimu. Kama mtu ni mwema hajazikwa, ataenda mbinguni. Bwana apewe sifa. Ndugu zangu, tuwazeni tu kwa habari ya kumtafuta Mungu na kumpendeza Mungu. Hicho kiwe cha kwanza. Alafu tuje tutafute sasa kuishi kwenye utaratibu ambao Mungu ametupa kulingana na imani zetu. Tukae kwenye ndoa, tuwe kwenye utaratibu. Tupate huduma zote za kanisa, tusitengwe katika jambo lolote. Tubatize watoto, tubatizwe, tukae kwenye utaratibu. Lakini cha kwanza, mahusiano yetu binafsi tuyawaze pia na Mungu tunapokaa wenyewe. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Yesu anasema, Paulo anasema na Wakolosai, mjue mtapokea ujira wa urithi mtakao mtumikia Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani kwa lugha nyingine anasema hivi, hebu tufanye utumishi. Tuwe na ndoa ili tupate kumtumikia Mungu katika ndoa zetu. Tubatizwe ili tupate kumtumikia Mungu kama Wakristo waliobatizwa, wenye sifa za kuitwa Wakristo. Turudi kundini ili tuwe karibu na Bwana, tumtumikie Bwana, sio ili tufe tuzikwe. Chochote tunachokifanya tufanye kwa ajili ya Bwana. Hallelujah. Mstari wa 17 unasema hivi, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa ajili ya yeye. Sasa fanyeni katika jina la Bwana Yesu. Tafsiri nyepesi ni kwamba, nimewaambia mara nyingi, nimekuwa nikisema hapa kwamba neno jina kutoka neno anoma, tafsiri yake ni character, ni identity, ni sifa, ni utambulisho. Kwa hiyo anasema hivi, jitambulisheni katika sifa ya Kristo. Anaposema fanyeni yote katika jina la Bwana wetu Yesu, fanyeni kitu kinachofanana na Kristo mnayemwamini. Fanyeni mkiji-identify, mkijitambulisha katika Kristo Yesu. Kivipi? Paulo, Petro akakataa, akasema mimi simjui. Akamwambia, mbona unatembea kama yeye? Mbona unaongea kama yeye? Kwa hiyo tufanye mambo yote tukijifananisha na tukimchukua Kristo Yesu kama mfano mwema ama kielelezo chetu kwa matendo yetu na maisha yetu. Hallelujah. Nikasikia dada mmoja anakomaa, anasema mimi hapa lazima nitapambana nifunge ndoa na huyu jamaa. Sasa wakati wenzake wanamhoji, kwa nini sasa? Anasema huyu, yani nataka nihakikishe kwamba napata haki. Haki gani sasa? Huyu mtu ana mali. Sasa na nyinyi mnaobariki ndoa, rafiki yangu, msiwaze mali bwana. Mzie mkaenda hapo, mmeshabariki ndoa, wa mama tena mkageuka mkawa virambasi. Msiwaze mali. Mwaze mwenzako. Waza utafanya nini kwa mwenzako? Utamsaidiaje? Na leo mmekuja kufunga ndoa, mnafunga ndoa hapa mbele ya madhabahu. Tulikuwa tunafanya hizo huduma kwenye jumuiya, tukiwa kwenye vikao, mtu mmoja akasema twende madhabahuni ili watu wakisumbuana waseme nilifanya agano na wewe mbele ya madhabahu ya Bwana. Na ninyi mko mbele ya madhabahu ya Mungu. Najiuliza moyoni kwamba Jumapili kesho mtakuja kanisani, na ile Jumapili ijayo mtakuja kanisani, na mtasaidianaje ninyi katika kumwabudu Mungu? Mnafurahia kwamba mnafunga ndoa ili mpate haki ya kugawana mali, au mnafurahia kufunga ndoa ili mjengane, msaidiane, mbebane katika madhaifu, mtiane moyo, ili Bwana afanye mambo mengi makubwa zaidi katika maisha yenu? Nafikiri ni vizuri mkachagua, mkabadilisha nia zenu. Kama kuna mwenye hayo mawazo ya kitoto ya kuwaza shamba,
Mtu anawaza shamba eka moja, anawaza nyumba, anawaza milioni 2 benki. Ni kitu kidogo sana. Kwenye ndoa watu wakikaa vizuri wanaweza kujenga hata magorofa. Mkikaa vizuri, mkitiana moyo, hicho kitu unachokiwaza ni ambacho watu wajinga wanawaza vitu vidogo vidogo, vitaongezeka, vitakuja vingine vikubwa kuliko hivyo. Wanandoa, Bwana Yesu asifiwe. Na watu mlio wana huko, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mtu yoyote ambaye anawaza kugombania mali, huyo mtu ana akili maskini. Hata ukipewa hizo mali, kuzitoboza ni ngumu. Kwa sababu mtu yote anayewaza vitu vidogo hajui kutafuta. Inapenda watu wajijengee misingi ya kuana ili kusaidiana, kutiana moyo, kubebana, kuongeza nguvu ya kutafuta, kuongezea kidogo walicho nacho. Haleluya. Bwana apewe sifa. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 12 unasema hivi: basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Rehema maana yake muwe na huruma. Nilikuwa nawafundisha rafiki zangu mafundisho ya ndoa, nikamwambia, jamani, mlisikia habari za ule Meru alikata nania mwenzake? Kangoka nayo mzee. Yaani huyo mama amemdanganyaje mume wake? Kamwambia, mume wangu bwana, tule ubwabwa bwana, tule ubwabwa. Mume wake kafurahi, kajua hapa tunapiga ubwa. Mume wake sikatoa kijiko. Mama kaamsha nacho, katupa huko mvunguni. Nielewi. Kachukua kisu mzee, kangoa na hiyo kijiko ya ubwabwa. Jamaa kumwangalia ni afu ugopa hapo, hiyo kesi mzee itaishaga tu. Yule jamaa bwana, mdogo wake kaenda kutafuta kijiko ya bro, kakuta kijiko yuko mvunguni. Polisi anambia, ngoja nichukue, tukachukue sample tupime. Akaambia, jamani, msipunguze ile kijiko, nende nacho tu chote, mkirudishe chote. Sasa ni nini kinatokea hapo? Kukosa kusikana kwa huruma ndani ya familia. Maandiko yanasema Mungu anataka watu wawe na rehema, utu wema, moyo, utu wema, uwe mwema, unyenyekevu, upole. Wanafamilia tuweni na upole, force kidogo na upole, hata kama ni mkali, lakini jitengenezee upole, pole. Na huu upole unatakiwa zaidi mama wawe na upole, japokuwa mama wa sasa hivi ni watata sana. Lakini upole, Mungu anatukumbusha tuwe na upole. Mkumbuke ule jamaa, roho imeniuma sana. Wanaume mwema, lakini aisee, kila mtu achunge mzigo wake. Abiria achunge mzigo wake. Ukijichanganya na hao majamaa sasa hivi, utakuja kukuta kitu ishaenda mfunguni siku nyingi. Hasa Biblia inasema hivi, mstari wa 18: enyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Kwenye waraka wa kwanza wa Petro anasema watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Yaani tafsiri yake, jinsi unavyomwogopa Mungu, mwogope na kumheshimu mume wako. Anasema, enyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Yaani usiwe na wivu na mke wako. Yaani usiwe na wivu uliopitiliza, kwa sababu utamtesa. Kwa mpende, usiwe na uchungu naye. Yaani usimwekee mambo moyoni.
napokoseana mwambiane. Na anasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Hallelujah. Hiyo ni formula ya familia ambayo Mungu ametoa. Wake watiini waume zenu. Wao wanawake ambao wanawatii waume zao, nyosha mkono. Unaona sasa? Usipigane kelele na mwanaume bana. Mwanaume apigiwaje kelele? Yaani kuliko mpigie kelele wewe kata zako na jikoni huko, kuliko pigana naye kelele. Biblia inatuongoza kwamba umtii kama unavyomtii Bwana Yesu. Nanyi waume wapendeni wake zenu. Unajua wanawake wanaweza kuwa ni watiifu, lakini anafika mahali anakata tamaa, maana anakusikiliza, anakuwekea maji, anakupikia, anakufulia, unakuja huko unafoka ovyo, anakutilia chakula, hubadiliki, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, anachoka. Anasema nitakuwa mtumwa hivi mpaka lini? Unaanza kulalamika ana kiburi. Kama mwanaume unaona mke wako ana kiburi, jiulize kwamba hicho kiburi ndio alikuwa nacho tangu umemuoa. Lakini kama alikuheshimu mwaka mmoja, miaka miwili, basi ujue kuna namna wewe ulishindwa kumpenda wakati anakuheshimu. Moyo ukachoka. Moyo ukishachoka sasa anabadilika. Kwa watu watiane moyo. Bwana apewe sifa. Ukiona bwana mwanamke anakuheshimu, mtie moyo basi, hata na zawadi, hata na ka chocolate, hata na ka apple, hata na ka jeans, hata na ka wax, hata na ka angalau apate moyo kuendelea kukutii. Lakini mtu anakutii wewe ni manoma tu, yani asubuhi mpaka jioni ni manoma tu. Kwa sababu umeula wa mbuzi tu. Sasa unaongea na kasimu fulani na kuona maana utabasamu, unasema kumbe mwanaume anatabasamu. Mkiwa naye hajui kama unatabasamu. Lakini unaongea na simu, akisikiliza ile simu kabisa hii sauti ni ya kike. Hapo mbona jamaa linacheka mpaka meno yote? Wewe unafikiria hapo maisha yataendaje? Ndio ushangaa umekutana na kile kilichomkuta yule jamaa hapo Chuga. Kwa hiyo mtu ukipendwa pendeka, ukiheshimiwa heshimika. Lakini yote tunayofanya tufanye kama kwa Bwana, kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Tuombe. Yesu, asante kwa ajili ya neema yako. Ninaomba Roho Mtakatifu utufundishe kupendana, tufundishe kuheshimiana, tufundishe Mungu wa mbinguni namna nzuri ya kukaa kama wazazi, namna nzuri ya kukaa na watoto wetu. Tufundishe namna nzuri ya kukuweka wewe mbele katika jambo lote tunalofanya. Wako watu wamerudi kundini, tumebatizwa, tunabariki ndoa. Hebu tunaomba Mungu utupe neema, tujue kukuangalia wewe. Mnufaika wa kwanza wa haya yote uwe ni wewe. Kupitia huduma hizi zote zikalete baraka ndani ya kanisa. Na tusiwaze mambo madogo, mambo hasi kama kuzikwa na kufikiri kwa namna habari ya kugawana mali, bali tuwaze kuwa karibu na wewe zaidi, kuishi maisha marefu ya kumpendeza Mungu, lakini kujengana na kusaidiana kwa njia mbalimbali. Roho Mtakatifu, lihubiri vizuri zaidi neno lako hili, hata pale mimi ninapohitimisha, malaika wako wakaendelea kusema kwa usahihi. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Nairobi, Kijito cha maji